Mtazamaji wa e-digital tizen na ambao wanatusikiliza kupitia AFM, sasa hivi nataka moja kwa moja nikupeleke katika ukumbi wa mikutano uliopo hapa jumba la mikutano ya kimataifa Arusha International Conference Center AICC, ambako mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya Tanzania The Royal Tour Dr. Hassan Abbas, ambaye vile vile ni katibu mkuu wizara ya utamaduni, sanaa na michezo, anaongea na waandishi wa habari kuhusiana na ratiba kamili ya uzinduzi wa filamu yetu hii ya Tanzania Royal Tour. Tumsikilize. Taeleza vizuri. Tunazindua leo Arusha. Sehemu muhimu sana ya Royal Tour ni kupromoti utalii wa nchi yetu. Sekta yetu muhimu ya utalii ambayo inachangia kwa asilimia zaidi ya 17 au 17 na ushe kwenye pato letu la taifa. Katibu mkuu yupo hapa, kama nakosea figa atanisaisha. Lakini inachangia kwenye fedha za kigeni, nafikiri 25 kwenda mbele ya fedha za kigeni. Ni sekta muhimu sana. Na hata kwenye filamu yenyewe nitaeleza baadaye kidogo, imepewa nafasi ya kutosha sekta ya utalii. Na pamoja na kwamba nchi yetu ina vivutio mbalimbali vya utalii karibu kila sehemu ya nchi, lakini tutakubaliana kwamba sakiti hii ya kaskazini, ukanda huu wa kaskazini, kwa mkoa atanisamee, sijui kama mmeshakubaliana na katibu mkuu kwamba ndio makao makuu labda ya sekta za utalii kama mjakubaliana, lakini ni sehemu muhimu sana yenye sehemu kubwa ya hifadhi zetu zile kubwa. Tuna kreta ya Ngorongoro, tuna hifadhi ya Serengeti, tuna mlima Kilimanjaro, Tarangire ziko huku. Kwa hiyo muktadha mkubwa wa kesho, uzinduzi wa Arusha, ni kuipa heshima sekta muhimu ya utalii, kwamba itakuwa wadau wake wengi kesho ndio watapata nafasi, na ndio matarajio yetu kwamba tuwape nafasi wadau wa sekta ya utalii kesho waweze kupata fursa ya kuona namna gani Mheshimiwa Rais wetu ameamua kuwa mwongozaji mkuu wa utalii na akaonyesha yale mazuri kwenye kipande cha sekta ya utalii. Kwa hiyo matarajio yetu, na huo ndio muktadha, na wanahabari mtusaidie kuwafikishia hata watu ambao tuna wageni wengi wamekuja hapa Arusha wengine, lakini kwa kweli kesho tutasameheana. Watakaokosa nafasi kule ndani, lengo kubwa ni kuwapa nafasi ya kutosha wadau wetu wa sekta za utalii. Ndio muktadha wa uzinduzi wa tarehe 28 ambayo ni kesho hapa Arusha. Tutakwenda kuzindua Zanzibar tarehe 7 mwezi Mei. Uzinduzi wa Zanzibar utaondoka kidogo kwenye muktadha wa uzinduzi wa Arusha. Tunafahamu Zanzibar pia ni kitovu cha utalii, lakini pia Zanzibar ni kitovu cha uchumi wa buluu. Mkurugenzi wa ZIPA yupo na katibu mkuu nimemwona amekuja, utalii Zanzibar. Naomba tusisitize kwamba uzinduzi wa Zanzibar kwanza utaipa fursa pia viongozi wa serikali ya Zanzibar kuona na kujua kilichomo kwenye filamu yetu hii muhimu. Lakini Zanzibar pia tutapata nafasi ya kuwapa nafasi wadau wa utalii, wadau wa sekta za uwekezaji na viongozi kama nilivyosema wa upande wa Zanzibar. Na kwa kesho matarajio yetu ni Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ataongoza kutazama na kuzindua filamu hiyo hapa Arusha. Kwa upande wa Zanzibar tarehe 7 mwezi Mei, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr Hussein Mwinyi ndiye atakuwa mgeni rasmi kwenye kuongoza hao wadau leo sema wa upande wa utalii, upande wa uwekezaji na wadau wengine wa ngazi ya itifaki ya kule ya serikalini. Hii ndio muhimu sana muipeleke kwa wananchi, ndugu zangu wanahabari. Tarehe 8 mwezi Mei ndio utakuwa uzinduzi wa kitaifa, ambapo sasa tena sekta karibu zote zitapata nafasi ya kuwakilishwa pale Dar es Salaam kwenye ukumbi wa Julius Nyerere, na Mheshimiwa Rais tena wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan tunatarajia atakuwa mgeni rasmi kwenye tukio hilo la kitaifa sasa, ambapo sasa wadau wengine wote wakiwemo wa utalii waliogusia kidogo Arusha, wakiwemo wawekezaji ambao watapata kidogo nafasi Zanzibar, lakini Dar es Salaam litakuwa tukio la kitaifa zaidi, viongozi wa dini, kisiasa katika ngazi zaidi ya kitaifa, wadau wa sanaa, utamaduni na sekta nyingine watapata nafasi ya kuwakilishwa. Na kwenye uzinduzi wa Dar es Salaam ambao kwenye programu ya sasa ndio utakaokuwa wa mwisho rasmi kuzindua. Niseme hapa tena, ndio siku hiyo pia filamu ya Royal Tour itaoneshwa kwenye vituo vyote vya television nchini. Vituo vyote vya television vijiandae, hiyo ndio siku tutawapa link ya kuionesha kwa umma, kwa Watanzania wote. Kwa hiyo bado tuseme hatuwezi kuwa na ukumbi katika nchi hii unaotosha watu wote kuja. Tusamea Arusha kesho haitakwenda live, Zanzibar haitakwenda live, lakini Dar es Salaam ndio siku rasmi filamu ya Royal Tour. Ukiacha watakopata nafasi ya kuiona ndani ya kumbi na maeneo maalumu yatakayotengwa rasmi siku hiyo, vituo vyote vya TV mjiandae, tutawapa linki ya kuionesha Royal Tour rasmi sasa, ili wale wote walioko majumbani waweze kufuatilia kilicho jiri katika filamu hii muhimu sana ya kimkakati. Na siku hiyo pia tutaitoa filamu ya Royal Tour kwa vyombo vya habari ili viweze kuipangia kwenye program zao, hata wakitaka kwa mwaka mzima waicheze, wairudie na wairudishe. Tunachosisitiza hapa ni kwamba kwa Watanzania kuiona filamu ya Royal Tour ni bure. Ili naomba niliweke bayana kabisa. Huko nje ukiamua kununua imewekwa kwenye platform gani, nunua. Lakini Watanzania kuiona filamu ya Royal Tour kwa programu hii ninayoitoa kuanzia tarehe 8 Dar es Salaam, filamu itakuwa rasmi sasa hadharani. Kwa upande wa Arusha kesho, kila kitu kimekamilika. Kama mnavyoona hapa, timu ya ushindi iko mezani hapa. Tumepita, tumeona ukumbi, maandalizi ni screening. Tutakuwa na screen kubwa ijayo kutokea nchini. Tutakuwa na burudani. Lakini nisisitize, haitawezekana na haitatokea kila anayetamani kesho akapata nafasi ya kuingia ukumbini kwenda kuiona Royal Tour. Kwa hiyo mkuu wa mkoa na kamati yetu sisi tunaendelea kukamilisha taratibu za kupitia waalikwa ili wale ambao kesho Mwenyezi Mungu atajalia inshallah watuwakilishe Watanzania wengine kwenye kuangalia Royal Tour. Muhimu sana ni kwamba shughuli hii itakuwa ina kwa Watanzania watakaopata nafasi ya kuwakilisha wenzao. Tunaomba sana kuanzia saa 8 kama alivyosema mkuu wa mkoa asubuhi, waanze kujiongea kwa ajili ya taratibu mbalimbali za kuweza kuingia ukumbini. Kutakuwa na burudani za kutosha tu. Nimemwona mjomba Mpoto yupo around, sijui yuko wapi hapa kama hajaingia, lakini burudani zitakuwepo. Lakini matarajio yetu ni kwamba shughuli iweze kuanza kuelekea kwenye saa 10. Tuiangalie filamu yetu, kama kuna taratibu za viongozi wetu kutoa salamu watatoa salamu, lakini baada ya hapo kutakuwa na utaratibu mwingine kwa wale waalikwa wa upande wa iftar. Nisisitize, Royal Tour katika historia ya nchi hii inakwenda kuwa content muhimu na ya kipekee katika kuitangaza nchi yetu, haijapata kutokea. Peter Greenberg ambaye tutapata nafasi ya kumsikiliza kesho, mwongozaji wa filamu hii, ni mwandishi wa habari anayeheshimika sana nchini Marekani na duniani. Katika ratings za Marekani yeye ndiye mwandishi namba 1 katika kuripoti na kuandika habari za utalii na masuala ya safari. Mwongozaji wa filamu hii John Russell Feist is a Hollywood producer. Ni mtayarishaji wa viwango vya Hollywood, mwenye tuzo ya Emmy, na ameteuliwa mara 4 kwenda kwenye finals za Emmy. Hata Peter Greenberg mwenyewe ni Emmy Award winner. Sasa kwa wenzetu ukiwa Emmy Award winner mnanielewa, si ndio? Kama muelewi mkagugo tuzo za Emmy ni kitu gani kwenye dunia. Ni tuzo za juu kabisa za heshima Mtazamaji wa e-digital tizen na ambao tusikiliza hivi sasa kupitia 92.9 AFM radio, taarifa ni kwamba baada ya kusikiliza alichozungumza mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya Tanzania The Royal Tour Dr. Hassan Abbas, umeweza kufahamu kwamba uzinduzi wa kesho tarehe 28 mwezi wa 4 unafanyika hapa Arusha AICC, na baada ya hapo tutakwenda Zanzibar tarehe 7 ya mwezi Mei kutafanyika uzinduzi mwingine visiwani Zanzibar, na tarehe 8 mwezi Mei mwaka huu 2022 ndio kilele cha uzinduzi wa Tanzania The Royal Tour jijini Dar es Salaam. Na baada hapo umeweza kumsikiza mwenyekiti wa kamati akwambia kwamba filamu hii itaachiwa kwa vyombo vyote vya habari viweze kutangaza au viweze kuionyesha. Sasa itakuwa ni jukumu la vyombo vya habari kuamua wenyewe waionyeshe mara ngapi kwa siku, waionyesheje, ni wao na uamuzi wao. Lakini leo inaitwa Tanzania The Royal Tour, na hapa tunazungumza moja kwa moja kutoka AICC Arusha, the Geneva of Africa.